Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo, na leo tunatoa sehemu ya pili ya ulinzi wa Mungu juu ya maisha yetu. Na fikiri ulikuwa unatufuatilia kwenye kipindi kilichopita, tulizungumzia kuhusu ulinzi wa Mungu juu ya maisha yetu, na leo tunatoa faida za ulinzi wa Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku, na tumshukuru Mungu. Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako juu ya maisha yetu. Hata hapa tulipo kuna ulinzi wako, umetulinda, umetuzingira nyuma na mbele. Maarifa hayo ni ajabu sana. Bariki mtazamaji popote alipo na anapotufuatilia. Tunakusihi kupitia siku ya leo Bwana, ukapate kugusa ufahamu wake. Ibariki neno lako, mjalie mimi mtumishi wako nilihubiri neno lako katika kweli na katika hekima yote na maarifa yote. Amen. Na tunaangalia leo faida za ulinzi wa Mungu, na kipindi kilichopita tulizungumzia kwamba ulinzi wa Mungu ni juu ya maisha yako, lakini ni juu ya maeneo au mazingira. Unaweza ukaa kwenye mazingira unayoishi au mazingira ambayo unaendea, au unaweza ukafunika popote ulipo. Ulinzi wa Mungu, ulinzi wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako, haushindwi na adui yoyote. Ni wa uhakika na wa kuaminika. Hiyo ndio faida ya kwanza, ni wa uhakika na wa kuaminika, kwa sababu anasema yeye halali wala asinzii, lakini mwanadamu yeye analala na kusinzia. Kwa hiyo Mungu ukisha mkabidhi kitu chochote akilinde, hata kama ni mji wako au wewe mwenyewe, basi kuwa na amani, kwa sababu ni ulinzi wa uhakika na wa kuaminika. Lakini nyingine, faida nyingine ni unakupa amani na utulivu. Katika kile kitabu cha Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo ukisha mjua Mungu, Mungu anakuwa mlinzi wako, na kisha kuwa mlinzi wako unakuwa na amani na uhakika kwenye maisha yako. Hakuna haja ya kuogopa. Lakini ukupa usingizi nyakati za usiku. Zaburi ile ya 127 ukisoma kwenye ule mstari wa pili nasema kwamba yeye humpa mpenzi wake usingizi. Kwa hiyo maana yake madhara ya hofu pia inamnyima mtu usingizi, au anakuwa na msingizi wa mangamngamu usiokuwa na amani. Lakini ukisha mwambia Mungu alinde nyumba yako, una haja ya kuogopa. Mungu ni mkubwa kuliko wezi, Mungu ni mkubwa kuliko hatari yoyote. Yeye ni mlinzi, anaweza kulinda, anaatamia. Na katika Zaburi ya 91 ameeleza kwamba Bwana analinda, anafunika watu chini ya manyoya yake, na chini ya mbawa zake watu wanapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao kwa wote wamchao. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu unamjalia mtumishi wa Mungu sasa kuwa na amani na kupata usingizi bila kuwa na hofu. Lakini faida nyingine, unafukuzia mbali hofu. Faida nyingine ya ulinzi wa Mungu, unafukuza hofu. Katika ile Zaburi ya 27 mstari wa 3 anasema, jeshi lijapojipanga kutaka kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Kwa hiyo ukiwa na ulinzi wa Mungu juu ya maisha yako, hata kama kuna vita inaendelea juu ya maisha yako, hautaweza kuogopeshwa. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu ufukuzia nje hofu, kuza mbali hofu. Kwa hiyo kama una hofu, omba ulinzi wa Mungu urudi kwenye maisha yako, na utashangaa maisha yako yanakaa vizuri. Lakini Mungu ana nguvu sana. Ukimtanguliza yeye katika kila jambo unalolifanya, atalinda. Mungu anaweza kulinda jambo lolote. Kwa hiyo kila unachokifanya kwa neno au kwa tendo, anza kwa jina lake. Omba ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Omba ulinzi wa Mungu kwenye mipango yako. Kuna watu wanaanza mwaka hivi, lakini unakuta waombei mipango yao, ulinzi wa Mungu. Omba ulinzi wa kimungu kwenye maisha yako. Project yote ambayo pia umeplani kuifanya, jaribu kumuhusisha Mungu hiyo project, na utaona uwepo wake kwa unawepesi katika kufanya ile project, kwa sababu Mungu akihusika katika jambo ni mwezeshaji, lakini ni mlinzi. Mungu analinda. Patia watu ushuhuda mmoja kwamba kuna mtu alikuwa anajenga nyumba yake mahali, akamuhusisha Mungu kwamba naomba ulinde kila kitakachochukuliwa mahali hapa kwa ajili ya ujenzi, wewe ukilinde. Kwa hiyo fundi wake mmoja alikuwa sio mwaminifu, akaiba kifaa kimojawapo cha ujenzi katika lile eneo. Kila alivyojaribu kukisogeza kutoka kwenye mazingira ya ujenzi, alikuwa hawezi. Na kila aliyejitahidi kujaribu kuiba chochote alivunjika mkono au alipata jeraha katika mwili wake. Wakawa namuogopa yule mtu sana kwamba ni mshirikina, lakini sio kweli. Nilijua waliponishuhudia ni kwa sababu
Mungu analinda kila kitu cha mcha Mungu wake. Mungu analinda. Kwa hiyo ana malaika wa kulinda hiyo site. Yule mtu alipomwambia Mungu alinde, Mungu alihusika kulinda mafundi, alihusika kulinda malighafi zote za ujenzi ule. Kwa hiyo jifunze kumhusisha Mungu kila unachokifanya. Ana uwezo wa kukilinda na ukapata amani. Na faida hizi ni kubwa sana. Kuna faida nyingi sana ambazo ni kubwa. Kwanza, Mungu akikulinda anakuepusha na mabaya ya kila aina, anakuepusha na mitego. Kuna mitego inategwa kwa ajili ya maisha yako, lakini ukishamwambia Mungu akulinde, Mungu anajua jinsi ya kuitegua na kukuepusha kama utamwamini. Kwa hiyo ninawasihi nyote, jifunzeni mtanguliza Mungu katika hatua zenu zote. Lakini njia ambazo anatumia Mungu kutulinda ni njia gani? Kwa uwepo wake, kwa uwepo wa majeshi yake ya malaika wakuu. Zaburi ya 34 mstari ule wa 7 inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwalinda. Anaachilia malaika usiku umelala, kuna malaika wanalinda nyumbani kwako. Anakulinda unapotoka na unapoingia kwa uwepo wake mwenyewe. Ukisoma Zekaria 2:5 anasema, kwa maana mimi asema Bwana nitakuwa huo ukuta wa moto kukuzunguka kwa pande zote. Kuna wakati Mungu usiku anakuwa ukuta wa moto. Ukienda kwa nyumba ya mtu wa Mungu aliyeomba ulinzi, hautamuona yeye, utaona ukuta wa moto. Mungu mwenyewe ndiye amekuwa ukuta wa moto, iko Zekaria 2:5. Lakini Mungu halali wala hasinzii, wanadamu wanalala na husinzia. Zaburi ile ya 121 mstari wa 3 unaona anasema yeye halali wala hasinzii. Kwa hiyo tumkabidhi kila kitu akilinde, lakini haachi mguu wako usogezwe, wala hasinzii. Yeye ndiye mlinzi wako, lakini hutumia malaika kutulinda katika njia yoyote tunayopita. Zaburi ya 91 mstari ule wa 11, ulinzi wake ni mkubwa. Kuna malaika wa Mungu wanatembea katika kila njia tunayoiendea, na hao wanatulinda. Mabaya hayatatupata, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia nyumba yangu, kwa kuwa utaniagizia malaika wako wanilinde katika njia zangu zote. Mikononi mwao watanichukua nisije nikajikwaa. Kwa hiyo kuna ulinzi juu ya mabaya ya kila aina, Mungu ameachilia juu ya watu wa Mungu. Kwa hiyo ninakusii sana, mjue sana Mungu. Kama hujaokoka ni vizuri uokoke sasa, ili ulinzi wa kimungu kae juu ya maisha yako. Umekuwa ukipata mkosi, umekuwa ukipata majaribu mbalimbali, umekuwa ukikutana na vitu vibaya ambavyo vigumu haviwezi kuelezeka, umekuwa ukilala huna amani, umekuwa mtu wa hofu. Kubali kumpokea Yesu sasa hivi, na yeye atalinda maisha yako. Mpe Yesu maisha yako, ana bima ya maisha yako sasa. Na kama hujaokoka, basi nitakuongoza sala ya toba kwa ufupi na nitakuombea, na utampokea Yesu kokote uliko ulimwenguni. Funga macho na urudie maneno mafupi. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Mlete Roho yako Mtakatifu achukue uongozi ndani yangu kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo ninakuamini Yesu. Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya huyo aliyerudia maneno haya. Ndivyo ulivyosema katika Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Kwa maana kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa alifufuka katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki. Hatua ambayo ameichukua ni ya kukiri, na tayari amekwisha kupata wokovu. Wokovu wako uko juu yake. Naomba ulinzi juu yake. Naomba ulinzi wa malaika wako wakuu wamfunike na kumzingira alipokuwa ananisikiliza. Damu ya Yesu Kristo ikafunike hapo alipo. Nguvu zako zikamshukia na kumfunika na kutamalaki katika hatua zote. Naomba kwa ajili ya yule anayenyosha matoleo, maana umesema atoae dhabihu za shukrani, huyo ndiye anayenitukuza, katika Zaburi ya 50 mstari wa 23. Baba wa mbinguni, nakushukuru maana umesema katika Zaburi ya 50 mstari wa 15, ukanitolee sadaka za kushukuru, ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na utanitukuza. Nasi tunakushukuru sana kwa sababu ya huyu anayenyosha mkono kwa ajili ya kuhakikisha kipindi hichi kinaendelea kufikia watu wengi. Mbariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza ukatumia namba za simu zinazopita hapo kutuma ushuhuda wako au sadaka yako au mahitaji yako, na tutayapata hewani. Na Mungu akubariki na ulinzi wa Mungu kufunike popote ulipo. Amen.